Mwasi, upendo wangu kwako utaendelea kudumu mpaka pale uhai wangu utakapokwisha. Hicho ndo kitu cha kuzingatia katika maisha yako yote. Bwera, si unajua kabisa mimi ni mke wa mtu na nipo kwenye ndoa. Na isitoshe, kabla ya mamako mzazi kufariki, alikuachia usia mkali sana kuhusu mimi. Usichokielewa hapo nini? Wasia mama yangu na ndoa yako sio pingamizi ya kuzuia upendo wangu kwako. Nakupenda sana Mwasi, nakupenda. Kwa hiyo unasemaje? Unataka kunivunjia ndoa yangu au unataka nini kwangu? Nakuuliza Bwela, kama kweli unanipenda, kwa nini unanyima raha? Kwa nini unanyima amani ya ndoa yangu? Unataka nini kwangu? Sema unachotaka nitafanya. Unataka nini? Unataka roho yangu? Au unataka mwili wangu? Sema kama unataka mwili wangu. Mimi sio mshenzi kiasi hicho. Mimi sio mjinga na wala sio mpumbavu kiasi hicho. Mimi sitaki mwili wako. Nataka moyo wako. Nataka uishi kwa amani. Mwasi, nahitaji nikuone ukiwa na furaha. Nahitaji uishi na mimi. Na si vinginevyo. Nakupenda. Nakupenda. Nakupenda, nakupenda, nakupenda. Na sitoacha kukupenda. Niliyempenda alimfanya mama kufa. Sababu yake sikujenga ukuta, leo nyufa zinaanguka. Kutokana na maisha mnayoishi hapa, kiukweli mnamuumiza sana Tete. Hivyo basi namuomba Tete niondoke naye mjini. Wifi, mimi sina pingamizi lolote katika maamuzi yao. Dada, wewe huna mume, alafu unamtaka huyu mtoto ukaishi naye vipi? Au unataka niongee mengi uone na kuvunjia adabu? Hapana kaka. Kivyovyote mimi naondoka naye. Nitampeleka hata shule ya ufundi. Kuhusu gharama na vingine vyote vitakuwa juu yangu. Hata kama sina mume, kazi zangu, biashara zangu ndiye zinanifanya nimsomeshe huyu mtoto. Aha. Sikizi unajeuli? Sawa. Mchukue huyu mtoto. Naenda naye. Akija kupata mimba, usinirudishie, nitamuua.
Vipi ndugu yangu? Mwanga mwenzangu. Mimi sio mwanga tena ndugu yangu. Maana nimeshazoea kuishi maisha ya upweke. Huo ni uongo. Upweke hauzoeleki. Ila kwa sababu ni mwanaume, unajikaza tu. Lakini unaumia ndani kwa ndani. Kapela, moyo wa mtu ni kichaka. Huwezi jua kwa nini nimesema nimezoea upweke. Sawa, acha tuachane nayo. Lakini tunatamani sana faraja zao. Huenda wanakimbizwa na shida zetu. Ya, ni kweli. Nadhani hayo ndo madhaifu yetu. Haya bwana. Kiukweli nitakukumbuka sana Mazonge. Maana nimekuzoea rafiki yangu. Tete. Wewe umepata mtetezi mwenzangu. Kikubwa mimi nakuombea dua. Uende salama. Na masomo mema. Ongeza bidii katika masomo yako. Haijalishi unaenda kusomea nini. Sawa, lakini usijisikie vibaya. Mimi nitarudi tu. Pia nakuombea dua umpate baba yako ili ujenge furaha. Amina. Nashukuru kwa dua njema rafiki yangu. Odi. Odi. Habari za hapa mama? Nzuri, sijui za kutoka hapa. Kiukweli mama, huko nakotoka sio kuzuri kabisa. Moyo wangu umejaa na maumivu makali sana. Baada ya dada yangu kuletea taarifa za mbaya kutoka kwako. Kwa hiyo, kama moyo wako una maumivu, umekuja mimi ndo niatulize maumivu yako? Hapana mama. Mimi nataka kujua nina ubaya gani. Na kwa nini hutaki nimuoe binti yako? Ili hali mimi na yeye tumeshakubaliana. We! Mimi na yeye tumekubaliana lini kuoana Fabi? Usitake kunitengenezea uadui kati ya mimi na mama yangu. Mama, mimi hata sijakubaliana naye huyo. Tena hapa nyumbani kwetu usije. Usije tena. Mazonge. Muogope Mungu wako basi. Yaani wewe umeniambia mwenyewe kabisa. Kama nitakuja nyumbani kwenu kutoa posa utanikubalia? Sasa wewe, kama binti yangu alikwambia ulete posa, hapo wewe umekuja kuleta posa au umekuja kunivunjia adabu? Na huo ni utaratibu wa wapi? Wa mwanamke kutolewa posa unakuja wewe bila mtu mkubwa. Sikiliza. Tena naomba unisikize kwa makini. Nakumbuka niliwahi kumkanya dada yako kuhusu kukanyaga pa kwangu. Leo narudia kwa mara hizi ya pili. Iwe mwanzo na mwisho. Koma! Na sio kukoma wewe, koma wewe na ukoo wako mzima. Nyumbani kwangu poneni kama kituo cha polisi. Mmetumwa, mmeagizwa. Mnataka kutoa kafara au mnakuja kuosha nyota zenu kwa nyumba yangu? Heshima ifuate mkondo wake. Na kama ni kiranga, komeni viranga nyie. Sasa basi. Kama mnataka kunichokonoa mimi mama Mazonge, mjue nina rangi ngapi. Endeleeni kufuatilia uko wangu. Endeleeni kumfuatilia mwanangu. Ndio mtachagua kwa nina rangi hizi mbili. Kufika kwenye kituo mshuke au muendelee na safari. Hapo ndio mtakapokuja kunitambua. Kwanza naomba toka. Toka kwangu kabla sijakupigia kelele za mwizi sasa hivi hapa.
unapiga kelele ya mwizi saa hizi mshenzi wewe mwana haramu. Kibao nilishakwambia. Sihitaji nikuone katika maisha yangu. Kwa sababu sifikiri wala sijawahi kuwaza kama nitakuwa na wewe. Na sitamani mapenzi ya mtu yoyote yule kama mbali na maisha yangu. Iwe mwanzo na mwisho leo. Nitakuua. Bwela. Sio mimi. Nashindwa kuzuia moyo wangu kuacha kukupenda. Nimeshindwa kulala kwa ajili yako. Uko timamu kweli wewe? Yaani unakuja nyumbani kwangu usiku wa saa 8 alafu unakuja kuniambia eti umeshindwa kulala. Na maanisha hauna usingizi, si ndio? Bwela, naomba unielewe. Naomba nilale hata siku moja tu. Hivyo unanichukuliaje? Unanichukulia mimi na maupwiru, si ndio? Kwamba kiurahisi rahisi tu nikuruhusu ulale nyumbani kwangu. Kuna kitu gani ambacho umekuja kunitega? Nimeshakwambia sihitaji nikuone katika macho yangu. Ondoka. Ondoka. Ondoka basi. Mapenzi mbona yanachesa, unampenda sio kupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda. Oh basi, oh basi. Pengine labda nitoe tu moyo, mana unapenda bila sababu za msingi. Pengine labda nitoe tu moyo, mana unapenda bila sababu za msingi. Niliyempenda alimfanya mama kufa, sababu yake sikujenga ukuta, leo nyufa zinaanguka ise. Mwezi mchanga, mwezi mchanga, ae, mwezi mchanga, ae, mwezi mchanga.